Pasal ni susah. Salah. Ni apa? Niliski Saudi. Halusi halusi. Nikakimbia kuangalia, kumbe halusi ni ya Mwaola. Heko kwa nyinyi wawili, ujana umetoboa. Mmepigana vita vya ujana, na sasa umetoboa. Tutasherehekea ushindi wenyu, hamjapita ya mkato. Heko kwa nyinyi wawili, ujana umetoboa. Mke mwema atoka wapi? Mke mwema atoka kwa Elohi. Mke mwema ameshuka na kuanguka kwa Mwaola. Heko kwa nyinyi wawili, ujana umetoboa. Mwaola tuzalize, kama yeye isifunjike. Mpe nyama za ulimi wako, hata nono ushangae. Heko kwa nyinyi wawili, ujana umetoboa. Mvumilivu hula mbivu, Loisi umepata mbivu. Tumika kama Loiko, ongeza ladha kwa Mwaola. Heko kwa nyinyi wawili, ujana umetoboa. Umetuonyesha njia nzuri yetu sisi kuifuata. Tutafuata nyayo zenyu kama mitumea wakifuata Yashua. Heko kwa nyinyi wawili, ujana umetoboa. Bado tuwatazamia, tuone mkijenga nyumba yenyu. Zidi kumtafuta Yashua na nyumba yenyu itasimama. Heko kwa nyinyi wawili, ujana umetoboa. Kumbukeni kuna kukosa na vile vile kufanikiwa. Loisi usinune, Mwaola akija empty headed. Heko kwa nyinyi wawili, ujana umetoboa. Namalizia kwa kusema, upendo uzidi ndani yenu. Upendo huhesabu mabaya, upendo uvumilia. Heko kwa nyinyi wawili, ujana